Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akacelebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hanawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii. Ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu. Nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakai kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu. Nilikuwa najaribu kunaungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Sasa nakwenda kusema nini? Niseme nini mimi kwenye ripoti kama hii? Masilahi ya taifa hayana kabila, hayana dini, hayana vyama, ni kwa ajili ya Watanzania wote tunayoyahitaji. Saa nyingine nikizungumza openly mnaniona mimi mtu wa ajabu, lakini ni vyema angalau nizungumze machungu ninayoyaona kwa ajili ya Watanzania kuliko kukaa kimya. Tukiendelea kukaa kimya tunaliangamiza taifa. Ukimya wetu na kuoneana aibu tumeendelea kuliangamiza taifa. Tutakuja kujibu mbele ya Mungu. Hata makaburi yetu yalistahili kupigwa. It's really painful. Ukienda leo mtaani ukaangalia watu Kariakoo, nenda Manzese, nenda wapi, nenda mikoani, unaweza ukaona maisha ya Watanzania walionayo ni ya mateso. Nenda katika kila mkoa. Mimi nimezunguka Tanzania nzima wakati nikiomba kura, mpaka nilikuwa najiuliza kwa nini hata ninaomba hii kazi. Umaskini wa Watanzania wanaokuzunguka, lakini wanakutuma nenda katusaidie.